Housing yake nayo, lakini kwenye kuingia Dickson Job aweze kuokoa huo mpira. Sina shaka baada ya kwa kipigo kizuri sana cha cross kinaletwa Chris Dube na andani kwa nafasi leo Chonjo Shale wana balua Edwini balua Princess Mkapa ina madiga Pakome Suswa Akaitupo pasi tamu ile Dube akaitupo kwa Maxi Pia Zengeli Ameuwa katika eneo zuri kabisa Simba na chapu hapa Simba na kongo msumari Simba na kula chuma Simba na kula pamba Wow! Just wow! Go! Maxi Pia Zengeli fantastico! Ilitajika pasi tu ya Prince Dube! Yes!